Mwedhugezia, karibu mwedhugezia muzaisia wa la Salo Comedy, la Salo Creative. Umundu ni bawa atanozizia ni bawa atubeto wa na Vibes Media. Idho yambai. Eto, nana Vibes Media, idho yambai. Na tuwa sasa idienu ni na salama na. Story yako iko salama na. Officially, for the first time, Lazaro Comedy and you with the Iron Veil, Nyumba India, Sia Nana, Ngu Yango, Namdana, Ngu Yango, Ambea, last one in the Nico, Ostiwake, Ninya official, Ninya with the Dia Dima Studio, Yanana Vibes Media. Na teba kwa na Vibes Media. And then when Romania studio sito kani yegio wono ndo ndio. E kani yegio. And then when Romania studio si na Vibes Media wala si it my inbox. Na then when kwenda wia na beti wia. Amen. Na mbio mea matu mea application. Ni sawa. Matu mea kwa angu. Matu mea ito application wala ni. But meanwhile kila mtu kwenda wia ni na Vibes Media na new offices, new rooms, na paimu ndungi wa Ammonia, Ekala Salo, Comedia, La Salo Creative. So, kila ndonyo kuyo na, congratulations. Asante. A nice job, it's a nice job. Thank you. I like it. I like it. Any challenge? Any challenge, umejituma. In fact, when a first lady in from Ukambani, ula kuyitu ma design, ila jumwene, ula kuyitu mita, yu design ya mundu, wene, wala wende. Na hindi nukwendo wambia kindo, I think nanawe wambia here, na bado wewe bando uendete. Meanwhile, na nani endako tutabie utumbani zinao kwa hapa na Vibes Media. Na tutani ya sothi wa mbo tutabia ni tewa motivate ya kwenda wena kendo takia. Yes, so umwe bani tawa na nana ni mbese ninyo kanyaliti kwa wangu ya kila cha tumie na the whole thing ya kwetha nene ya wazo hapa mbia studio. Number one ni kwetha neno kete studio kwa ku. Yeah. No, lawe yetu mete na wana inge chale. Sure. Kine nene miyo. Most of the videos ni mwana ni neki ya kwa la sana. Yeah. And neto andika sister kakaka inika mwe kanoka nene bo hindi. La sana wezi na wuma nuku kili yote miyaka. We mwoma. Stop. Naenda anga buya nina guest ngonda mungonda kweka interview nenge space na most of the time na inconvenience yes mwono na adhia ena interview na ayambo kunga binge nenge space, so thank you so much. Yeah, karibu. Yes, kwa unene kuna challenge na wakanaambia kusewa studio ya kwa na nene ndawe siyethi ya guest mako ndiyo mabiyo wale lune, mabiyane na kinene zaidi hitho nyeyeda na kikune kikecha na unu tehitho ya mba yu siyethi ya teye kuwe yo kwa wakabuwa tike kuneka ni mwekwa neto kumabalabe na ukwa nina ambiyo seti ta example nasa etiwa kwa ambiyo seti ya pala mungwa na hindi kwa nasi yutia kwa kinisi nova ndonya ita anyone, I mean anyone. Yeah. So na wena bandu wale kwa wana ndaya bai bandu utazukumia wena nunenga wena ndaya ni tu utonya ya andu wala yu maeno zembe kwanza sana sana mbunas maigezeo selewa jiwe kila mundu akine ata mbina pisi ila yake na nuisi pikwe ya ndumia na nuisi umana kila mundu with a goal ya an objective ya kwa mbisa content creation kwa mbume ya just for show angi mebia salami masinga kundu isio mana kukla mundu eke taki yes na kwa kilangu watia ni this is a very good challenge nina nyewe nimependa nina njeto engi nimependa na kilangu wanya utagia mundu ina postie ninyo zide andwa inge pio kwa la Salo Comedian na nye tamundu ni ukuya pia uku kazi yandu wana mundu ukuya nendaka kwenye ashuguli kwa mwenye na semu sejiano huko ni ene gine bane nye kwa wetuwa nana bao wetha wetuwa ndai la Salo wetha wetuwa la Salo wetha wetuwa nana so naenda pia ino nje yu room a welcoming room tonu kwa kwa nina mudhoza kasia kile na nye nende ya na mudhoza na wea na wakitawa nwea na nini towele kwa ita ino ele kwa ita so
na la salo no ne mata de que la me gusta la expect kuma na nombelo ya imbia wasi se si na bono ko na salama na na story yako iko salama na na nena ma vite tene ngamuya edo ina story wenda hotel na mbaye sio kwa platform ya kunene ya ukewa wako story si na lessons ya maisha si udhudhi yango kaze ya story ya kunia tuma mondongi osa maisha na direction nyingi bona kindu wabiti yechaikito na wabiki sio kwa overcome isuno kwamba hiyo udhudhi kwa mondongi ko welcome so much ndinwa story yako iko salama na nani mungu ndivyo wabika wabanza ngamba ukima ki hug kene na hiyo oga mbaya ba story resist your la na on the other side ya na vibes media idho ya mbegu kutokea that ya gazia si ndo mbinge pyu pyu kwanza side ya ile na lot in store nda ambako si and very or you ko ba ni musi okay take care undo try it quick eh no ngaba ukapona wake ha kinene hiyo nenda beki kombe cha chai lakini yule akia hug Jisalama, story yako iko salama na nana. Story yako iko salama. Meanwhile, nenda tu ikaze, akamba breka, zenda kwa ndo kweka, please, hey, haya. Ukende, wajelo, kuna watu ikotu dhele loba. Kuna kindu kinene, kuna kindu kiwazela, kuna kindu kina, kuna kindu kina matunda. Na nye, ni excited. Nondo wako na this progress, for sure. Mm-hmm. This progress. Na niwe wana venye mili, literally to me na mie kata so na onge kala ni member to set up so next to my expect set up mingi tofauti na la muni zoe tena la kwa ya kwa rasaka but meanwhile congratulations you are doing a good job mina tu itume and I was zio kune a interview ba yale ni nini kwa yote ya njama lo ni mabitete kindly ni andatu ambiyo lika yuku sidi ya itu ambiyo we organize tiko? Yes kweke so then kweke se usele wane vinda ukwe beto wakutembea na majira tutipwe dini ya vinda indho na wangu utonyo beto inda wangu utonyo mundu wa kawaida nukenda esa ato nde uwe kono siendo ite kwelea meanwhile ekatu minilewa utuwa mwana kwa mwana mina piu mina kwa mandiwa meza kwa lazima mina screen ye baba producer ka mwanye kwa together ati he ran most of our adverts iba mwanye kutinda wani ukone ya kelele ni usolela aitina kenda kakiba nanga pia kenda kacheku kena kona mwanza ukenda wisho na ndele wa screen sifu kwa hukwa ya natuwa advertise ya waku karibu sana ya na nana mkwa ya natuwa advertise ya waku it na mbezi wa hindi kwa razi uniesi muna mba nesu nikanaweze hindi ya nita kuna biyashara imwe hindi biyashara uta matumbe hindi biyashara uta kitaka hindi biyashara uta ya uta ngali hindi biyashara ya uta pro nini chao mwasi ya isi ya akamiona in 3D, 4D? 4D, yes. I think. Yeah. Na tukenda, tuyo promote. Na investors, you're going to invest. Mwe, kwa nana media, nana vibes media, na kwa la saro comedian, creative. Yes. Tafadhali, tukila ni mbae ya mwakamba. Ani sure, intu kwenda bali tukwa tani moko. Teka ti inwe, nye haba kwa ndi ndani vikita vlani. Na teka ti inwe, na nande nda eva uwe. So, tumutu ungea mwea mbae ya mwakamba. Ekatu mige bomo ndo ina na mikana kwa lika yuse esho nini la tuambo lika yuse tuambo kwa tabo tuambo kwa tabo lika tabo kwa meanwhile msia isi ya mwetu kisi ya wanana media vibes na lasaro comedian nendo tubike bandolo see you on the next video pwede ya na uwe ingi yesu inge yuki the next tuambe atuka peke notu ya na atuka wana tuketa shortly tiri ya nei bye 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 bye